السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. اللي سيدي وهاب نقول لك كيسة يا مالك بن دينار. هي مالك بن دينار هو يو الموجة كانت كمان زوني بوسانا لكويبو. بس مرة موجة علي سفير كنا بصرة. نا المفيكة بصرة حنا مني يوت. Ndiyo hawa watu wacha Mungu wa zamani walikuwa hajitokezi mimi nani nimefika akaenda msikitini akafikia msikitini kufika msikitini akakuta msikiti umejaa sana watu paka nje umejaa watu wakasali dhuhuri baada ya dhuhuri pale ukawa na kisomo cha dua akauliza dua ya nini asema watu wanaomba kwa sababu tupate mvua hakuna mvua kabisa hiyo maisha zamani maisha yalikuwa duni watu nyumba hazina madirisha kwa hivyo joto lilikuwa Basra limezidi kabisa maisha magumu hakuna maji hakuna chochote wanyama wanakufa namna hiyo hali kama hiyo basi naye akakaa na wale watu wakafanya kisomo mpaka alasiri asiri wakasali wakafanya kisomo kingine mpaka magharibi baada ya magharibi vile vile wakasoma kisomo kingine vile vile mpaka isha wakamaliza isha pale wakasali masuna kila mmoja kaenda nyumbani kwake hakuna hata tonye moja la mvua lililoanguka Malik bin Dinar alikuwa pale pale msikitini hana pa kwenda ikabidi alale pale pale msikitini pale hata salati isha akapumzika pale hiyo msikiti zamani ilikuwa ni madongo tu basi hakuna makapeti hakuna chochote ikabidi kwanza kae lakini kufika usiku hivi kama saa 10 za usiku mara atasikia mtu anaingia msikitini sasa yeye akajibanza ile mtu asimuone yule mtu akaingia msikitini ndani na yule mtu wazifa wake alikuwa yule mtu fupi ana tumbo kidogo na mtu wenyewe alikuwa mweusi na hiyo ndio ilikuwa shaksi yake na sura yake sio mtu mwenye kupendeza kabisa lakini kiza yule mtu kaingia hamoni Malik bin Dinar na Malik bin Dinar yeye ndo anamuona bila anaingia anamuona bila kinamuona mtu shaksi yake rangi yake mweusi hivi na hivi basi yule mtu akazama huko na huko akasara kambili haraka haraka sara kambili Baada ya sara kambili akasema kulia huko hakuna mtu akasema kushoto hakuna mtu akanyanyua mikono yake kumomba Allah Subhanahu wa ta'ala akamwambia ya Rabbi nakuomba na saa wakati huu na masaa haya tupo katika ukame mkubwa wa mvua tunakuomba tufungulie tuteremshie maji tuteremshie mvua itubariki akaomba dua zake karibu dakika 5 nzima nafahamu baada kushedusha pale mara nasikia Malik bin Dinar mawingu nje maradi radi akastaajabu hapa leo tumekaa na hawa watu sote na mimi nipo toka dhuhuri mpaka laisha hapa madua kule huyu kaja sasa hivi kasali nini yule mtu akatoka baada ya kuanza katoka sasa Malik bin Dinar akamfuata nyuma ajua yuko zamani mita zamani majumba dogo dogo tu na kiza sasa anatoka nje manyunyo shanza nguo na maradi zinamweta kana mfuata yule mtu nyuma polepole kwa siri ile mtu anakwenda sasa yeye Malik bin Dinar haujui yule mji nafahamu ikana mfuata yule mtu mpaka kafika pahali ya nyumba kagonga akaingia kaingia ndani sasa Malik bin Dinar akasema mimi nitakuja mimi tena hapa sijui hii nyumba na usiku sasa hivi na mvua ikisharoa akachukua madonge matope yale akaupiga yule mlango akautia alama kwa madonge kwamba ni alama kwamba kesho nikija ujue huu mlango basi akaondoka akarudi zake msikitini kule akanakulala tazama wacha wa Mungu hao walikuwa kifika pahala hawajitokezi wao ni nani mie fulani fulani natoka wapi hamna watu watahamiu kafika pale kakaa ndio pale ansali analala msikitini just imagine watu hao walikuwa watu watawa kabisa hataki kujulikana kabisa mimi nani mimi hamna kabla kwa saa asubuhi baada ya swala fajr akasali asubuhi tena baada ya dhuha zake zile akatoka akaenda kapita mitaa ile ambayo usiku kapita kwenda katika ile nyumba ambayo yule mtu kaingia akaenda mpaka akiona ile nyumba akakuta ile alama ile udongo iliweka pale akasema hii ndio nyumba ambayo mimi ndio nimetia alama ndio hii kweli akagonga mlango na mlango pale akafungua mtu anasemaje kumbe ile nyumba ile wanauza watumwa wanaiko watumwa pale wanauza watumwa kingenya mwenye nyumba anambia tafadhali nini unataka watumwa Sasa kabidi naye abadilisha na kusema yeye nataka lakini akamuonesha tumwa wenye nguvu na hivi wengine wana mambo ya kuwapisha wazuri mambo chungu zima kila anaonesha anasema ah mimi sitaki bwana huyu hata si huyu sio huyu bwana mzuri ana nguvu zake anafanya kazi nzuri anasema sitaki
akaonyeshwa onyesho tumishi wote waliotumwa hakumtaka, na mtafuta yule ambaye aliomwona usiku, na shaksi yake amona mtu mfupi na ni mweusi na uso wake haupendezi kabisa. Basi akamwambia yule mwenye watu wanauza watumishi, mimi hawa siwataki. Akamwambia vipi, hawa watumwa wazuri hawa? Nakwambia mimi ni mtumwa gani nataka? Akamwambia sio nataka. Basi ikabidi atoke katika nyumba, na kutoka katika nyumba hivi katika ua ule akaona kibanda hivi. Akaona kibanda kile, akachungulia. Akachungulia kile kibanda, akamwona yule aliyokuja jana msikitini yule. Akaomba dua, akamwona pale kalala. Akaona kumbe huyu ndio mtumwa kaja hapa. Akarudi kwa yule mtu akamwambia, bwana nimemwona mtu kalala kwenye kibanda. Akamwambia yule hafai kabisa yule. Mimi hata yule si katika watu waliokuwa watumwa wazuri. Yule namweka tu mimi basi katika banda kule. Kwa nini yule? Akaambia mimi namtaka yule, niuzie. Akaambia mimi nataka nikimuuza yule namuuza kwa bei zile kwa rahisi sana. Namtaka kwa nini yule mtu kama yule hana shaksia, hana chochote, mfupi, hana nguvu. Nakwambia kabisa wala simpishi. Unamtakia nini? Akaambia mimi namtaka yule. Basi akamuuza kwa bei ile kwa nafuu, akamchukua. Yule akaambia bwana, huyu bwana kishakunua, fuatana naye ndio kisha bosi wako sasa hivi. Akatoka nje anafuatana yule. Sasa yule mtumwa akawa anamfuata bwana wake. Kufika njiani akamuuliza, kwa nini umeninunua mimi? Nataka kujua kwa nini ukanunua mimi. Mimi simpishi, mimi sina nguvu za kufanya kazi, umenichukua mtu kama mimi fakiri kabisa. Kuna watumwa kule wazuri wana nguvu zao, kwa hiyo nataka mtu fukara kama mimi. Yule Malik bin Dinar akamtazama akamwambia, mimi nakupenda sana wewe, kwa sababu jana usiku ulikuja msikitini ukaomba dua kubwa sana, na ile dua ndio isababisha kuonyesha mvua. Watu walikaa msikitini pamoja mimi toka dhuhuri mpaka isha hakuna mvua, wewe umekuja ukaomba dua. Akamwambia sio mimi. Akamwambia ndio wewe, nimekuona. Una hakika? Akamwambia ndio wewe, nimekuona hasa, mimi ndio wewe. Labda umepotea mtu mwingine. Akamwambia ndio wewe, wewe hasa nimekujua. Ala, basi hivyo. Basi yule pale pale yule mtumwa akapiga magoti chini akamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambia, ya Rabbi, nishafedheheka, nishajulikana baina mahusiano baina yangu mimi na wewe, kwa hivyo nishajulikana, naona tabu utakuishi katika dunia. Basi pale pale ndipo mwisho wake maisha yake yule mtumwa akafa pale pale. Sama watu walikuwa cha Mungu hawa. Hawataki kujulikana ibada zao wala amali zao kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni somo kwamba usimwone mtu kwa mdharau kwa sura yake, usimwone kumdharau kwa nini, kwa rangi yake, kwa umaskini wake, kwa ufukara wake. Mifano ndo kama hii ya Malik bin Dinar, yeye mwanazuoni mkubwa lakini kapata somo kubwa na somo la umma wote, kwa mtumwa huyu fukara, dua yake imekubaliwa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atahangali sura, hangali jambo lolote, anaangalia ucha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie. Amin, amin. Shukrani moja zako Allah. Asante. Shukrani.